kila agizo la Mungu haitaji ongezeko la neno la mwanadamu. Ndio maana kwenye Ufunuo anamwambia Yohana, yeyote atakayeongeza nini? Kitu, neno katika maneno yangu, hakika hatakosa hatia, hatakosa hukumu yake. Na atakayepunguza jambo katika maneno ya Mungu ili aingize ya kwake, sababu yeyote anayepunguza kitu katika maneno ya Mungu anaingiza cha kwake, na yeyote anayeongeza kitu katika maneno ya Mungu anaongeza ya kwake. Kwa maana gani? Anamshusha Mungu, alafu yeye anainuka. Na dhambi hiyo ndio iliyomwondoa shetani wapi? Mbinguni, kumshusha Mungu chini na ili yeye aende juu. Mungu akaanza naye vita, mpaka kutupwa, mpaka kulaaniwa kuwa joka, mpaka kufungwa miaka 1000, mpaka kutupa jehanamu milele. Kuanzia hapo ni kwa sababu ya kuongeza kwenye yale Mungu aliyosema. Ni hapo Adamu na Eva kuondolewa kwao katika Eden kulikuwa ni nini? Agizo ni moja tu, usiguse ule mti. Mungu akaishia hapo, wala msile katika matunda yake. Hakumwaje Mungu labda tukile takuwaje? Mkila mtakufa. Kila ambacho Mungu amekataa kina madhara. Amina. Mungu akisema jitenge na watu wa ulimwengu, maana yake usipojitenga na watu wa ulimwengu kuna madhara yatakukuta. Mungu anaposema usifuatishe namna ya dunia, maana yake ukifuatisha kuna mambo yatakukuta. Kama nampenda Bwana sema amina. Amina. Yako mambo yatakukuta kwa sababu umezidisha au umepunguza. Musa ameongeza kitu tayari, akaambiwa Kanaani ufike, na akapandishwa juu ya mlima, akaenda akaona, akakumwambia ile ndio nchi yote ya Wahiti, ya Wakanaani yote hiyo tawapa watoto wako, lakini wewe hautakufa. Maandiko matakatifu yanasema Musa mtumishi wa Bwana akafa kule mlimani kwa neno la nani? Kwa neno la Bwana, na Bwana akamzika yeye mwenyewe. Kwa sababu kuna mambo unaweza ukaona huwezi kujiongoza kama utakavyo. Ndio maana tunatakiwa kutembea kwenye njia za Mungu.